Hii ni taarifa kutoka jijini Mwanza nchini Tanzania. Taarifa nzuri kwa waimbaji wa nyimbo za Injili, waimbaji binafsi, kwaya, madirector, maproducer pamoja na wadau mbalimbali wa Injili. Hii ni kuhusu tuzo. Kwa mara ya kwanza kabisa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste jijini Mwanza, CPCT, wakishirikiana na Amvota Organization wameandaa tuzo maalum ambazo zitatolewa kwa ajili ya kutambua mchango mkubwa kwa waimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na wadau mbalimbali wa muziki wa Injili katika jiji la Mwanza. Tuzo hizi ambazo zina vipengele zaidi ya 50 zitatolewa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Kuelekea katika tuzo hizo, siku ya Jumapili ya tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2025 saa 10 jioni, wadau mbalimbali wa nyimbo za Injili wakiongozwa na hili Baraza la Makanisa ya Kipentekoste CPCT pamoja na Amvota wamekutana katika kanisa la AICT Makongoro pale Mission jijini Mwanza, ambapo kulikuwa na mkutano maalum kabisa kwa ajili ya kueleza kuhusu hizo tuzo ambazo zitatolewa hapo baadaye mwezi wa 6. Mkutano huo umehudhuriwa na viongozi wa dini, waimbaji wa nyimbo za Injili, waandishi wa habari pamoja na wadau wengine wa nyimbo za Injili katika jiji la Mwanza, ambapo imeelezwa kwamba katika kutolewa kwa tuzo hizo, viongozi mbalimbali na wadau wa Injili katika jiji la Mwanza na taifa watatambuliwa, lakini pia waimbaji wa nyimbo za Injili waliotoa nyimbo kuanzia mwaka wa 2024-2025 wataweza kutambuliwa na kupewa tuzo. Tuzo hizo zinafahamika kama Christian Awards for National Solidarity. Promova TV tumehudhuria katika mkutano huo na tumekuandalia taarifa ifuatayo. Barikiwa sana, endelea kufuatilia Promova TV ili kufahamu zaidi kuhusu tuzo hizi na pia kuelekea kwenye tukio zima la kutolewa kwa tuzo hizo ambalo litafanyika tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2025. Asante sana kwa kuchagua Promova TV. Ubarikiwe. Christian Awards for National Solidarity mkoa wa Mwanza, tuzo za muziki wa Injili. Tutakuwa na categories mbalimbali. Kundi A tutakuwa na tuzo ya kwaya bora ya mwaka. Na hapa niseme tunatoa tuzo kwa nyimbo zilizotoka mwaka 2024 mpaka 2025. Tuzo ya kwaya bora ya mwaka, lakini tutakuwa na tuzo ya kwaya bora chipukizi inayochipukia ya mwaka. Tutakuwa na tuzo ya kwaya bora chipukizi ya watoto, sababu bado tunalenga kuinua wale wanaochipukia. Tutakuwa na tuzo ya kwaya bora ya muziki wa nota, wale ambao mmeenda kwenye vyuo vya muziki Romani na Anglikana wanajua vizuri, na KKT. Lakini tutakuwa na tuzo ya video bora ya kwaya kwa mwaka. Tutakuwa na tuzo ya audio bora ya kwaya ya mwaka. Tutakuwa na tuzo ya wimbo bora wa kwaya kwa mwaka. Kategoria B tutakuwa na tuzo ya viongozi bora wa kusifu na kuabudu. Maana kinasemea kikundi bora, kila tumezoea kusema vikundi, lakini ni viongozi wale wa kusifu na kuabudu kwa mwaka. Tutakuwa na wimbo bora wa kuabudu, tutakuwa na wimbo bora wa kusifu wa mwaka. Kategoria C tutakuwa na tuzo ya uandishi bora wa nyimbo. Hapa wale watunzi wanaoandika nyimbo. Tutakuwa na uongozaji bora wa video kwa mwaka, madirectors wale wa video. Tutakuwa na uzalishaji bora wa audio, maana tumekumbuka mpaka maproducers. Na ikumbukwe hapa tunaangalia kwa habari ya maproducer na madirector, tunaangalia status zao pia, wamesimama vipi kwenye upande wa dini. Nafikiri kama alivyosema hapo, after fry kumuona director au producer yuko katika mazingira fulani, tutaangalia, tutachukua kipaumbele kikubwa mno. Lakini tutakuwa na tuzo ya unadhifu na nidhamu ya kwaya inayoonekana kuwa na nidhamu mkoa wa Mwanza. Lakini hii kategori hii tutakuwa na tuzo ya kichango bora katika jamii, kwaya inayoonesha mchango, kwaya inayotembea, saidia yatima, inasaidia wajane, inasaidia nini na kwenda hospitalini kuomba, ndio kazi ya wainjilisti. Tutaangalia hiyo kwaya. Lakini tutakuwa na tuzo ya uthamini wa muziki wa
wa nyimbo za Injili tutampa. Tutakuwa na album bora ya mwaka kwa upande wa kwaya. Kwa upande wa waimbaji binafsi, tutakuwa na tuzo ya mwimbaji bora chipukizi wa mwaka, tutakuwa na tuzo ya mwimbaji wa mwaka, tutakuwa na tuzo ya mwimbaji bora wa nota, tutakuwa na video bora ya mwimbaji wa kike na kiume, tutakuwa na tuzo ya audio bora kwa upande wa kike na wa kiume, tutakuwa na tuzo ya kiongozi bora wa kusifu na kuabudu kike na kiume, tutakuwa na tuzo ya uandishi bora. Hao waimbaji binafsi tunaenda kwa mke na mme, yaani jinsia ya kike na kiume. Tutakuwa na tuzo ya uongozaji bora wa video, tutakuwa na tuzo ya uzalishaji bora wa audio. Lakini tutakuwa na tuzo ya utumiaji bora wa jukwaa, mwimbaji aliyeonekana kutumia jukwaa vizuri na ni mjuzi wa hilo. Lakini tutakuwa na tuzo ya utumikaji katika majukwaa mengi, mwimbaji aliyeonekana kusimama kwenye majukwaa mengi na kuhudumia, hana masharti, yeye ukimwalika anatokea na anafanya alichoitiwa. Tutakuwa na tuzo ya unadhifu na nidhamu kwa mwaka, tutakuwa na tuzo ya kichango bora katika jamii mwimbaji huyo. Hizi tuzo zilivyokuwa kwenye kwaya zinaama hivyo hivyo zinakwenda kwa waimbaji binafsi. Lakini tutakuwa na vyeti vya heshima kwa kwaya kongwe na bora katika muziki wa Injili mkoa wa Mwanza. Tutakuwa na mwalimu bora mtunzi wa muda mrefu mkoa wa Mwanza. Tutakuwa na mzalishaji bora wa muda mrefu katika muziki wa Injili mkoa wa Mwanza. Tutakuwa jinsi ya kushiriki. Hapa ndio unatakiwa uchukue maelezo mazuri jinsi ya kushiriki. Kama ni kwaya au ni mwimbaji binafsi, utachukua wimbo wako pendwa, na hapa huu wimbo kati ya mwaka 2024-25 tunatamani kupokea link, na hapa tunawahamasisha zaidi kusudi nyimbo zenu mkaziweke kwenye mitandao ya kijamii YouTube, ili tupate nafasi ya kuziona vizuri, na YouTube itatusaidia kujua nyimbo imetoka mwaka gani. Kuipokea nyimbo kama inatokea kokote ni changamoto. Utachukua nyimbo yako pendwa ambayo unaamini, tunapokea nyimbo moja peke yake. Nyimbo yako pendwa ni ya kwaya au ni ya mwimbaji binafsi. Utachukua namba 0624 71 63 57. Utatuma link ya huo wimbo kwenye hiyo namba kwa namba ya WhatsApp. Hakikisha ukishafika kwenye hiyo namba andika neno tuzo. Ukishaandika neno tuzo, subiri kama dakika moja, utaona ujumbe unaokuja na maelekezo nini cha kufanya. Namba moja itakuja hivi: tuma majina yako kamili au ya kwaya yako, utaandika pale. Namba mbili, majina kamili ya kanisa unalotoka na mchungaji wako, utaona pale. Kwa hiyo unajaza. Tuma wimbo unaotamani usikike, unauweka pale. Tuma majina ya producer, studio na mwalimu aliyetunga, unaandika pale. Thibitisha kutokea kwako, wewe utaandika pale tuko tayari kutokea. Na niseme kwamba moja kwa moja katika uchakataji wa hizi tuzo, yuko mwenyekiti wa kamati, wamechukuliwa viongozi wa idara kutoka kwenye makanisa yetu. TAG tumechukua, EAGT tumechukua, Anglikana tumechukua, EPCT tumechukua, AIC tumechukua, Roman tumechukua, PEFA tumechukua, PAG tumechukua. Wote wako kwenye kamati. Hii kamati wanachakata. Wao ni watu ambao wameaminiwa na hizo idara. Kamati hii inaundwa na watu zaidi ya 16. Sasa hii kamati moja kwa moja, ukishatuma wimbo unakwenda moja kwa moja kwenye kamati ile, na wanasiku wao wanakaa kwa ajili ya kuchakata. Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba usitume wimbo uliotoka 2023, 22, 21. Hatutachukua. Unachotakiwa kufanya kama ni mdau unayeshiriki kwenye hii chance, ukishatuma wimbo utapata namba yako ya kushiriki. Moja kwa moja utaiona iko pale, itakuja namba yako na jina lake, jinsi ya kushiriki. Sasa unachotakiwa kufanya, nimesema sisi hatushindani wala hatutakuwa na nominees kwamba aliyeingia kwenye kinyang'anyiro cha wimbo bora wa kusifu ni fulani na fulani na kwaya fulani. Moja kwa moja ukishapata nafasi ya kuchukua wimbo wako na kuweka hapo, jiandae kushiriki kwenye tukio kubwa litakalofanyika uwanja wa Nyamagana tarehe 21 mwezi wa ngapi? Wa 6. Yaani ukishaweka wimbo wako, njoo pale 21 mwezi wa 6. Na utakachotakiwa kufanya, hatutakuwa na mfumo wa kuomba kura. Sisi hatuombi kura. Ila wewe unachotakiwa ukifanya, ukipata nafasi ya kujishutu, ukapata clip, taja jina lako, sema naitwa fulani bin fulani kutoka kanisa fulani,
ni mshiriki kwenye tukio litakalofanyika tarehe 21 mwezi wa 6 na kukaribisha na wewe, na hiyo utaipenda zaidi kuiona. Kwa hiyo kwa umuhimu wa thamani wa tuzo hizi hatujaziweka nyingi kwa ajili ya kuzipa umuhimu mkubwa wa kila ambacho kinatokea. Amesema hapa kamati na wengine wasipate ili wapate muda mwingine, lakini lengo tunataka tukutambulishe zaidi kwamba upo unafanya kazi, na kama alivyosema tunaamini mgeni rasmi kwenye tukio hili atakuwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, atakuwepo na amekwisha thibitisha. Ni wewe tu ambaye utakuwa umebaki kwa ajili ya kushiriki kwenye tukio hili zuri. Tukio hili linahusisha kwaya za Mwanza peke yake. Usitoke na nili kule Tabora wala na nili Msoma. Tukio linahusisha kwaya za Mwanza peke yake, lakini tuzo za kutambua watumishi wa Mungu zenyewe zinahusika kitaifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuhakikishe tumetokea kwa pamoja na kwa wingi kwamba tunaenda kusikiliza radha ya muziki wa Mwanza. Siku hiyo ni siku ambapo tutaona vipaji vya kipekee vya muziki wa Injili. Siku hiyo tutakuwa na akapela watakaoimba vipaji vya ajabu ambao hawajawahi kurekodi wala hawana uwezo wa kwenda studio. Na wewe unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba hii, unaandika nina kipaji cha kipekee. Waandishi wa habari watakufuata na watu wa kamati watakutafuta ulipo. Ni siku ya kuonesha vipaji vya kipekee vya muziki wa Injili vinavyopatikana mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini namba nyingine unapotaka kushiriki kwaya, baada ya hapa nimesema tutakuwa ni siku ya soko la muziki wa Mwanza. Kwaya zote zitakazoshiriki tutatengeneza mazingira mazuri ya kuuza kazi zetu. Kwa namna moja au nyingine, upate tuzo usipate tuzo, nyimbo zako tutazitangaza pale na tutasema kwaya fulani inapatikana kwenye tent number fulani, nyimbo zao ziko hapo. Moja kwa moja tutatengeneza mfumo mzuri wa nyimbo zetu kufahamika. Lakini tutakuwa na muda mzuri, tutaeleza kadri tunavyoendelea vyombo vya habari, tutakuwa tunaita na tutaeleza namna tutakavyoingia uwanjani, stage itakavyokuwa, watu watapitaje, asubuhi itakuwaje, mchana itakuwaje. Ni tukio ambalo halijawahi kutokea. Kwa tumepanga mkakati mzuri, kama ni kwaya vaa vizuri, pendeza. Ni siku tunaukumbuka na kuenzi muziki wetu wa Mwanza ambao kwa kanda ya Ziwa ndio kitovu, kwaya zote ziko hapa. Bwana asifiwe. Kwa jipange vizuri kwa ajili ya kutokea siku hiyo. Kamati haina upendeleo wa aina yoyote. Hizi tuzo wapendwa, nimesema sio zile za mchongo. Hao bishop wote wakiwa hapa, ukiichukua inatambulika makanisa yote. Bwana asifiwe. Na tutakuwa na tuzo kwa ajili ya vyombo vyetu vya habari, waandishi wa habari wa Injili ambao wameonekana kuwa na mchango mkubwa kusogeza Injili yetu ya mkoa wa Mwanza iweze kutembea, lakini hata kitaifa. Kwa namna moja au nyingine, niwakaribishe sana siku ya tarehe 21 Christian Award for National Solidarity kwa kutengeneza mshikamano wa taifa letu. Hasa kipindi hiki tunaenda kwenye uchaguzi, mambo ni mengi sana. Wakristo tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja na kuliombea taifa letu tufike sehemu salama. Tuzo hizi tujipange tu tuzichukue. Maana tuzo sisi tunaweza kuwa wengi sana, alafu tuzo zikawa chache. Na tuzo zile za kupata wengine wanakosa ni nzuri sana kuliko za kupata wote. Tukipata wote hapa, maana mwakani hatutaandaa tukio na watakuwepo watu wa kujiandaa. Sasa tujiandae sana, wapate tuzo wachache. Na wachache sio wachache sana, ni wengi, lakini hatutatosheleza wote. Tukio hili hatuna ushindani ndani, ila tuna utumishi bora. Sio bora utumishi, tuna utumishi bora. Itakuwa ni historia katika jiji letu la Mwanza, jambo ambalo halijawahi kutokea tangu Mwanza imekuwepo, kuwakusanyisha watu katika viwanja vyenye magana zaidi ya 8,000, lakini kwa lengo kubwa kutoa tuzo kwa kutambua mchango wa watu katika huduma hii ya Injili. Na tuzo zetu kama alivyosema mratibu, hazitakuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Hazitakuwa na ubaguzi wa dini, hazitakuwa na ubaguzi wa ukanda, hazitakuwa na ubaguzi wa ukabila. Kuwatambua inakuwa ni jambo zuri sana. Unajua sio jambo zuri kwamba mtu anafanya jambo zuri alafu anamaliza safari yake, labda anaondoka duniani alafu msimtambue. Na sisi tumeamua tutoe tuzo kwa walio hai na waliomaliza safari. Inapendeza sana kutoa tuzo kwa mtu aliye hai kwa sababu tunasema mambo yake mazuri akiwa anasikia.
Sasa mara nyingi tukitoa kwa wale ambao wameshamaliza safari, haipendezi sana, kwa sababu sasa anakuwa hayupo na hata asikii kile tunachosema. Unaposema ni mwimbaji lazima uwe chini ya uongozi fulani wa kiroho. Niko sawa au unakosea? Ya, lazima. Hakuna mwimbaji ambaye ni tiala inaruka tu hewani bila kuwa chini ya uongozi wa kiroho. Mimi sio mwanafalsafa sana. Mimi ni mtu wa moja kwa moja. Unasikiliza? Mimi sio pindishaji maneno kwamba nazunguka mimi ni moja kwa nini? Viongozi wote ambao mtahudumu siku hiyo kama watoa changamoto kwa ajili ya tuzo mbalimbali na kupokea tuzo, pia tujue sisi kama viongozi wa CPST mkoa wa Mwanza, Mungu anatamani watu watambulike wakiwa hai. Kama Yesu mwenyewe alipokea tuzo akiwa msalabani, ile tuzo yake ni taji ya miba. Lakini pia hata sisi anasema tutapokea taji. Kuna taji ya uaminifu, taji ya uzima, kuna mataji mbalimbali. Kila mmoja atapata taji kutokana na kazi yake aliyofanya. Kwa hiyo walipoingiza wazo hili tukasema ni wazo zuri sana. Tukasema lazima tukimbia nalo kwenye mji wetu wa Mwanza, na si waimbaji tu, hata viongozi wa serikali wanaostahili heshima wapewe nini? Heshima. Kama Rumi inavyosema, astahili heshima apewe heshima. Na waimbaji wengi wamekata tamaa. Vipaji wanavyo lakini hakuna mtu wa kuinua. Nani atawatambua? Wengi wamerudi nyuma. Wengine wamejiingiza kwenye vitu vingine wakifikiri ndiko kuna pesa, lakini bila kujua kwamba kwenye injili kuna pesa. Injili inalipa. Na wewe mwimbaji, amini kwamba kwenye injili Mungu atakubariki kupitia injili unayoifanya. Sasa wengi wamekata tamaa kwa sababu hawajapata mtu wa kuwatambua. Mimi rai yangu kubwa ni kuwakaribisha waimbaji wote wa Mwanza, hususan kwaya na waimbaji binafsi, lakini pia na wadau wote wa muziki, hasa muziki wa injili, kwa sababu hili ni tukio ambalo huenda lishawahi kufanyika, lakini sisi namna ambayo tumepanga kulifanya litakuwa na utofauti kidogo na matukio mengine ambayo yaliwahi kufanyika. Kwa watu wasikariri kwamba huenda yalishawahi kufanyika, na tumesikia wengi wanasema wameandaa matukio ya tuzo lakini yanatokea malalamiko. Sisi tumejipanga, na kama walivyoona ambao wameweza kuhudhuria hii launching ambayo tumefanya, walikuwepo viongozi wakubwa wa kidini kutoka makanisa tofauti. Kwa haiko namna ambayo tuzo ambazo wazee kama wale wameshiriki zinaweza kuwa na upendeleo fulani au kuleta malalamiko. Sisi tunawaleta vijana wote kwa pamoja mkoa wa Mwanza, na siku hiyo itakuwa ni siku ya soko la muziki wa Mwanza. Ladha ya muziki wa Mwanza utaisikia kwa siku hiyo. Kutoka viunga vyote vya Mwanza tunakusanyika tarehe 21 mwezi wa 6 uwanja wa Nyamagana. Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza. Na tunaamini kupitia huu muziki kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu tukiwa na nominees sisi hatushindanishi. Watu wataanza kushindana kwenye mitandao, nipigie kura, nifanyeje. Sisi bwana hatuna nominees. Kamati iliyochaguliwa inaamini kila kitu, na tunaamini kupitia hao tutapata watu walio sahihi. Kwa hiyo hatakuwa na nominees, na tunaamini kupitia mchakato wetu utakuwa ni huru na wa haki, na tutawatunuku watu kwa haki, na watapata kila ambacho wanastahili kukipata kwa haki. Katika uimbaji kuna vipawa mbalimbali, na waimbaji wengi wamekuwa wakiimba lakini wakati mwingine hawatambuliwi, wakihisi kwamba kuimba sio kazi. Lakini uimbaji ni kazi kama kazi zingine, kwa sababu wengine katika uimbaji wamefanikiwa kwa kuwa ni karama kama karama zingine ambazo Mungu amewapa. Kwa hiyo waimbaji walikosa vitu vya kuwainua, maana walionekana walifika mahali wakajisikia kaona kama mchango wao ni kama hakuna sehemu hakuna mtu anayeujali. Viwango vyao vya uimbaji vilishuka, ile hamasi ilishuka sana. Sasa kwa tukio hili inakuja kuwainua, kwa sababu inaonyesha kama wamekumbuka waimbaji, alafu wanakutanishwa na waimbaji mbalimbali. Japo kwa hata hapo mwanzo walikuwa wanakutana, lakini tukio limekuja kwa tofauti kabisa. Inakutanisha waimbaji wengi, lakini pia katikati ya hilo tukio kuna tuzo ambazo tuzo za heshima. Yaani mmoja wapo akiipata manake ana nafasi ya kwenda kumtia chachu mwingine. Kwa hiyo kwetu Promova TV, a home of testimonies.